right now. Sasa hivi. I am giving a prophecy. Ninapeana unabii. To the east coast of the United States of America. Kwa pwani ya mashariki ya umoja wa Marekani. To the eastern seaboard. Kwa katika ile sehemu ya pwani ya mashariki. And the Lord showed me. Naye Bwana akanionyesha. The eastern seaboard. Ile sehemu ya pwani ya mashariki. Even the ships. Hata meli. I could see their poles. Ningeweza kuona ile miti yao. That hold the mast. Utingo inayoshikilia utingo. And I saw the ship that sailed on the east coast of the USA. Na nikaona zile meli zinazoelea katika bahari ya pwani ya Marekani. And the Lord said, you can now speak judgment to this land. Naye Bwana akasema, unaweza sasa kunena hukumu katika nchi hii. And in the dream when I spoke the judgment. Na katika ndoto nilipoinena hiyo hukumu. Even according to the instruction of the Lord. Hata kulingana na maagizo ya Bwana. Then I heard the voice from heaven say. Kisha nikasikia sauti ya mbinguni ikisema. That now there is going to be a second earthquake. Ya kwamba sasa kunaenda kukuwa na tetemeko la ardhi la pili. Hit the United States of America. Ikigonga majimbo ya umoja ya Marekani. Let me talk about the first one. Hebu niongee kuhusu ya kwanza. On August 23rd. Agosti tarehe 23. 23rd of August. Tarehe 23 ya mwezi wa Agosti. Just last month. Yapata mwezi uliopita tu. At about 5:15 p.m. Yapata saa 11 na dakika 15 za jioni. I went live on radio. Nikaenda moja kwa moja kupitia masafa ya radio hewani. We had prepared people from 2 p.m. Tulikuwa tumewaandaa watu kuanzia saa 8 alasiri. But the Lord has spoken. Ya kwamba Bwana amenena. When the Lord allowed me to go live on air. Na Bwana aliponiruhusu niende moja kwa moja hewani. 5:15. Saa 11 na dakika 15 za jioni. P.M. za jioni. That is about 10:30 USA time in the morning. Iyo yapata saa 4 na nusu katika saa za Marekani asubuhi. 10:15 I think. Yapata saa 4 na dakika 15. And I said. Na nikasema. A huge earthquake was coming to the earth. Tetemeko la ardhi kubwa sana lilikuwa linaichilia dunia. And I said to the western hemisphere. Na nikasemea nyanja ya magharibi. And I said the metropolis of New York City and name it Washington down the all of them. Na nikaiambia miji ya kisasa ya New York taja yote kuelekea chini. 5:15. Saa 11 na dakika 15. And we put it up on the web. Na tukaiweka kwenye mtandao. From the radio. Kutokea kwenye radio. Less than 4 hours. Chini ya kipindi cha masaa 4. Listen to me Kisi. Nisikilize Kisi. Less than 4 hours. Chini ya kipindi cha masaa 4. That earthquake took place. Hilo tetemeko la ardhi lilifanyika. And for the first time. Na kwa mara ya kwanza. Even the White House was evacuated. Hata White House ikahamwa. Even the Pentagon. Hata Pentagon. The watchtower of the world. Ambapo ndipo mahali kinara cha kutazamia ulimwengu. Was evacuated, they ran for their lives. Wakahama, walitorokea usalama wa maisha yao. New York City. Mji wa New York. People ran, they were evacuated. Watu walikimbia, walihamishwa. Now there is a second earthquake coming. Sasa kunalo tetemeko la ardhi la pili linalokuja. The Lord is speaking judgment. Bwana ananena hukumu. But to Kisi is speaking open heaven. Lakini kwa Kisi ananena mbingu iliyofunguka. Double talk. Mazungumzo mara mbili. Double talk. Mazungumzo mara mbili. With the same